Na mtazamaji, umewadia sasa ule wakati wa kuingia ndani ya jukwaa la afya, na kama unavyoona kila mtu ameshachukua nafasi yake. Upande ule ninaye Bi Roda Paul ambaye atakuwa yeye ndo anatueleza mengi tu kuhusiana na hii mada yetu ya leo ambayo tunazungumzia kifua kikuu. Lakini nataka tujiulize kwa nini tunazungumzia kifua kikuu hii leo. Kama nilivyokueleza awali ni kwamba hii leo tumeamua kuangazia ugonjwa wa kifua kikuu kwa sababu Ijumaa hii ambayo itakuwa tarehe 24 ulimwengu mzima utakuwa unaadhimisha siku ya kifua kikuu, na ndio maana Wizara ya Afya humu nchini ikaona ni bora kuingia ndani ya jukwaa la afya ili kukupasha wewe mtazamaji na wananchi wote kwa jumla kuhusiana na hatua ambazo zimepigwa kuhusiana na maradhi ya kifua kikuu na mambo mengi ambayo yanafungamana na ugonjwa huo. Basi kama kawaida kwenye jukwaa la afya, kabla ya kuzamia moja kwa moja katika mada, huwa tunataka tuangalie utafiti unasemaje kuhusiana na lile swala ambalo tunalizungumzia hii leo, tukiwa tunazungumzia swala ama ugonjwa wa kifua kikuu. Utafiti unaonyesha kwamba viwango vya kifua kikuu ama TB, kwa sasa tuseme TB tu, vinaongezeka kila mwaka. TB imeorodheshwa kuwa chanzo kikuu cha vifo ulimwenguni na ni ya nne kusababisha vifo humu nchini miongoni mwa magonjwa mengine ambayo yanaambukiza. Inakisiwa kwamba watu 133,000 wameambukizwa TB, miongoni mwao wakiwa ni watoto 16,000 humu nchini. Mwaka 2022 ambayo ni mwaka jana, visa 90,841 viliripotiwa ikilinganishwa na visa 77,854 mwaka 2021. Zaidi ya watu milioni moja wameanzishwa matibabu tangu mwaka 2011, kumaanisha kwamba ugonjwa huu umekuwepo kuanzia jadi na bado unaendelea tu kukithiri humu nchini. Asilimia 60 ya watu wanaoathirika zaidi ni walio kati ya umri wa miaka 25 na 54. Na katika wale walioathirika zaidi ni wanaume kwa asilimia 65 ikilinganishwa na wanawake. Roda tatueleza kwa nini wanaume wako katika hatari zaidi ya kuathirika na TB ikilinganishwa na wanaume. Alafu asilimia 16 ya watoto walipatikana na TB mwaka uliopita. Idadi kubwa walioambukizwa ni kutoka kaunti ya Turkana na Nyeri, hawa ni watoto. Machakos, Kitui, Makueni, Trans Nzoia na Nandi zikiripoti idadi ndogo ya maambukizi. Naam, tumezipata tafiti ambazo zimefanywa na Wizara ya Afya. Sasa tunataka tuwajue wageni wetu ambao tuko nao ndani ya studio, niki na nani, wanafanya nini na je, wametosha kweli kuangazia mada hii? Unaimona hapo kwenye picha ni Roda Paul ambaye yeye ni mtaalam wa magonjwa yanayoambukizwa. Roda anafanya kazi katika Wizara ya Afya, kitengo kinachosimamia ugonjwa wa kifua kikuu, National TB Program. Roda amefanya kazi kuhusiana na masala ya kifua kikuu kwa miaka 11 sasa, kumaanisha kwamba uzoefu wanao katika kazi hii. Miaka 5 akifanya kazi katika serikali kuu na miaka 6 katika kaunti ya Kwale. Roda alianza mafunzo yake kutoka Kenya Medical Training College huko Eldoret, kisha akapanda hadi kupata shahada ya uzamili ya magonjwa yanayoambukiza kutoka chuo kikuu cha Moi. Na Roda hayuko peke yake, tunaye mtaalamu wa lishe hii leo, tukiwa tunafanya kazi kwa karibu hapa na Bani Skendi. Bani Skendi ni mtaalamu wa lishe bora, anahudumu katika shirika la Neo Nutrition Solution eneo la Upper Hill hapa jijini Nairobi. Na amefanya kazi hii kwa miaka zaidi ya 10 akisaidia watu kuzuia na kutibu magonjwa kutumia vyakula. Atatueleza ujuzi huu ameupata wapi, manake katika wasifu wake hapa hatujamwangazia pengine alisomea wapi na mafunzo haya aliyapata kwa muda gani. Na si hao wawili tu, kuna mwingine ambaye ni Bwana Bernard Rotich kama mnayemuona hapa mbele yangu. Bwana Bernard Rotich yeye kwa wakati mmoja aliathirika na ugonjwa wa kifua kikuu.
atatueleza ni mwaka gani ambapo alipata ugonjwa huo na ilikuwa namna gani na hadi wakati huu anajihisi vipi. Hamasisho gani ambayo atakupatia wewe mtazamaji katika harakati za kusaidiana ili kuweza kuzuia maambukizi ya ugonjwa wa kifua kikuu. Moja kwa moja nije kwa Koroda, manake wewe hapa ndiye msema kweli. Sote tunakuangalia wewe. Baada ya wewe kutupatia taswira kamili ya hali ilivyo, taswira kamili ya ugonjwa huu, tutakuwa tukienda kwa wengine. Watu wengine wanataka kujua, mtu akisikia TB, ajue ni ugonjwa gani? TB ni nini? Haswa kifua kikuu ni ugonjwa gani? Shukran sana mwanamisi. Kwa majina naitwa Roda kama ulivyotangulia kusema. Ugonjwa wa TB ama kwa Kiswahili unaitwa kifua kikuu ni ugonjwa unaoambukizana kupitia kwa hewa. Unasababishwa na bakteria. Hizi bakteria zinaitwa Mycobacterium bacteria tuberculosis, na hapo ndio jina TB ilitoka. Dalili zake ni kama vile kukohoa, kupoteza uzito, kuwa na joto jingi usiku na pia na kukua na mwili moto. Kabla ya kwenda kwenye dalili kwa kina, umetuambia kwamba ugonjwa huu unaambukizana. Unatoka wapi mpaka mtu aambukizwe na yeye ili awe ana hatari ya kumuambukiza mwingine? Okay. Sasa ugonjwa wa kifua kikuu unatoka kwa mtu aliye athirika na ugonjwa wa kifua kikuu. Kwa hivyo anayeugua ugonjwa huo wakati anakohoa ama kuchemua, kupiga chafya ama hata kucheka kwa sauti, kucheka kwa nguvu, vile vijidudu ambazo nimesema zinaitwa bakteria zinaachiliwa kwa hewa. Wakati watu wako katika maeneo ambayo hakuna hewa safi, yani kumaanisha hakuna hewa inayoingia na hewa inayotoka, ama pia kuna watu wengi katika ile maeneo, basi wale watu ambao wako pamoja na huyu mtu anayeugua kifua kikuu wako katika hatari ya kupata maambukizi. Hivyo basi watapumua, vile vidudu vitaingia kwa mapafu na pia vina uwezo wa kusambaa katika sehemu zingine zote za mwili. Kwa hivyo ni kusema kwamba mbali na kwamba kifua kikuu kinashika sana mapafu, pia sehemu zingine zote za mwili zinaweza kuambukiza ugonjwa huu. Mfano wa sehemu hizo? Unaweza pata TB ya tumbo, unaweza pata TB ya mifupa, unaweza pata TB ya uti wa mgongo, unaweza pata TB ya akili. TB ya akili. Hata TB ya ngozi. TB ya akili ama ubongo? Inaitwa TB meningitis. Ubongo, itakuwa ni ubongo. Yes. Okay, manake ukituambia akili tunajua maradhi ya akili mara nyingi ni kama wenda wazimu, unaelewa? Basi itakuwa ni TB ya ubongo. TB ya ubongo. Kwa hivyo kuna wakati nilikuwa nasoma mahali ikasema TB hii inaweza kumshika mtu kila mahali isipokuwa sijui ni nywele ama nini? Isipokuwa nywele, kucha na meno. Kwa hivyo unapokuwa na TB ujue kwamba inaenea TB hii, ama ikija ikikushika pengine ni TB ya tumbo, itakuwa ni ile ile ya tumbo utakuwa nayo mpaka upate matibabu upone, ama inaenea kama magonjwa mengine? Kama vile nilivyotangulia kusema, wakati mtu anapumua vile vidudu, kwanza kabisa vinaenda katika sehemu ya mapafu. Na pale vinakuwa katika dormant stage, kumaanisha kinga yako inaweza kudhibiti vidudu hivi. Kwa hivyo huyu mtu haonyeshi dalili zozote. Lakini kadri kinga inavyopungua kwa sababu moja au nyingine, vile vidudu vinaanza kuzaana. Katika ile hali ya kuzaana, vinaweza zaana katika mapafu na ukaanza kuonyesha dalili za TB ya kifua. Lakini pia vina uwezo wa kuingia kwa damu, bloodstream, na vikapata mahali popote pale ambapo conducive environment. Kwa hivyo tuseme vikizunguka kwa mwili wangu vione hapa kwa uti wa mgongo ndio conducive environment, basi vitaanza kula pale kwa uti wa mgongo, nitaanza kuhisi maumivu katika uti wa mgongo na sehemu zingine zote zile. Kwa hivyo inategemea vimepata mahali wapi katika mwili ambapo vinaweza zaana. Okay. Sasa kwa ufupi, pengine tueleze ni watu gani ambao wako katika hatari zaidi ya kupata ugonjwa huu wa kifua kikuu? So tunaweza sema wakati kinga ya mtu imeenda chini kwa sababu yoyote ile, inaweza kuwa magonjwa, inaweza kuwa katika kuna matibabu yenye kuna dawa ambazo unatumia, inakuweka katika hatari ya kupata maambukizi haya. Lakini pia wale watu ambao wako karibu na watu wanaougua ugonjwa wa kifua kikuu, kama vile family members ama hata watu unaofanya kazi pamoja, hiyo pia inakuweka katika hatari ya kupata maambukizi ya kifua kikuu. Lakini kama ilivyoonyeshwa kwa takwimu zetu, wanaume wako katika hatari ya kupata kifua kikuu zaidi kulinganisha na wanawake. Kwa nini? Vile tulisema ugonjwa wa kifua kikuu unaambukizana kwa hewa.
Na ukiangalia population yetu ya Kenya, wanaume wengi wako kule nje wako makazini. Tunaamini kwamba wanawake wengi wako nyumbani kama vile tunavyosema housewives, lakini hatujisikia house husbands. So tuna assume kwamba wanaume wengi wako kule nje makazini, katika mjengo, kwa mahoteli ama kwa viwanda na sekta tofauti tofauti. Kwa hivyo hii ni kumaanisha kama mwanaume uko katika hatari zaidi ya kupata TB, kwa sababu huenda ikawa wanaume wenzako ambao unafanya kazi ama mmoja kati wao ana ugonjwa huu. Na wakati hajapatikana, hajaanzishwa matibabu, inamaanisha anaendelea kusambaza ugonjwa huu. Alafu pia kuongezea, pia ukiangalia maisha ya wanaume, ikifika jioni kuna mahali wanakutana. Katika sehemu za burudani, hizi ni sehemu ambazo nyingi, sehemu nyingi kati ya hizi huwa haziko na hewa safi, haziko well ventilated. Kwa hivyo hii ni kumaanisha inamweka mwanaume katika hatari zaidi ya kupata maambukizi ya kifua kikuu ukilinganisha na wanawake. Sawa sawa. Umetuambia kwamba ni wanaume, na pia takwimu zetu pale zimetueleza kwamba wanaume kwa 65% kama sijakosea. Na tunaye mwanamume hapa ndani ya studio, Bernard, ambaye yeye kwa wakati mmoja aliathirika na ugonjwa huu wa kifua kikuu. Kwanza Bernard, tungependa kujua ulijua lini, wakati gani kwamba ugonjwa uliokuwa ukikusumbua ni kifua kikuu? Asante sana wanahamisi kwa kutukaribisha. Karibu tena. Kama vile mimi ni mwathiriwa wa kifua kikuu, I was diagnosed mwaka jana mwezi wa tatu. Hapo ndio nilipatikana niko na hizo virusi ya kifua kikuu. Lakini kabla ya hiyo, mwaka wa 2021 mwezi wa saba hivi, nilianza kusikia ile joto usiku, kutoa machi usiku, sweating, and then nikaanza kupoteza weight drastically. Ilipungua from 63 ikaenda mpaka 51. Hapo sasa ndio nikachukua hatua niende nipimwe kila kitu, na nilienda hospitali moja pale Isili, wakachukua hizo vipimo zote, wakachukua sputum, and then venye matokeo ilitokea wakaniambia niko na hiyo virusi ya PTP. Kidogo, ni virusi ni bakteria? Ni bakteria. Kwa hivyo tusiviite virusi. Manake tukiviita virusi, nadhani kwa mwingine ambaye anatusikiliza kwa sasa akisikia virusi, Bernard alikuwa na virusi, hajui ni virusi gani. Sema tu nikapatikana kwamba nina TB. Okay. So nikapatikana kuwa na hiyo TB. Hapo ndio nikaamua niende Kenyatta Hospital nifanye verification vizuri. Na nikapimwa tena mara ya pili pale Kenyatta Hospital kudhibitisha zaidi. Nikapimwa na results ikatokea. Kwa ukweli nilikuwa na hiyo ugonjwa ya pulmonary TB. Okay. Na katika pita zako, pengine unaweza kufikiria kwamba ugonjwa huu ulikuathiri eneo gani? Ama ni nani ambaye alikuambukiza? Unaweza kuwa na unakisia? Siwezi jua kwa kweli mahali niliambukizwa. Juu ukiwa kwa matatu, huwezi jua kama umeambukizwa huku. Labda uko kwa soko, huwezi jua kama umeambukizwa huku. Ama bali tu ile pengine mahali kuna watu wengi, kusanyiko ya watu. Lakini hukuwa na mtu karibu ambaye alikuwa ameambukizwa TB wakati huo? Sikuwa na mtu yeyote mwenye alikuwa na TB. Okay. Roda hii inatuonyesha namna ambavyo TB inaweza kumpata mtu yoyote. Maanake kwa Bernard yeye anasema hakujua, ni zile dalili tu ndio ambazo zilimfanya mpaka akahisi kwamba umewadia wakati wa yeye kwenda kutafuta matibabu. Twende katika dalili za jumla ambazo mtu anafaa kuziangalia aone kwamba hii homa ama hizi dalili ambazo niko nazo kwa mwili zinaweza kuwa ni TB. Kama vile Bernard amesema, yeye ni mfano sahihi ya vile ugonjwa wa kifua kikuu huwa unapata mtu. Kwa hivyo dalili ya kwanza ni kukohoa. Mbeleni kwa tunasema ni kukohoa kwa zaidi ya wiki mbili, ama kukohoa damu
lakini utafiti umeonyesha kwamba wagonjwa wengi wakija hospitali, hata wa mwanamisi ukiuliza umekuwa na homa kwa muda gani, utasema juzi. Mm-hmm. Ni rahisi kusema siku mbili ama siku tatu zilizopita, lakini ukweli ni kwamba umekohoa kwa muda. Kwa hivyo kwa sasa hatusemi kukohoa kwa muda wote, kwa zaidi ya kiwango fulani. Kwa hivyo ni kukohoa. Unakohoa, unauliza tu unakohoa. Kohoa. Aha, hiyo ndio kwa dalili ya kwanza. Mbali na hiyo pia kuna kutoa jasho jingi usiku. Tunajua tuko katika kipindi cha baridi kwa sasa, lakini kabla hapo kulikuwa na kipindi cha joto. Lakini ukiona ili joto ambalo napata usiku si ya kawaida, si vile ambavyo nilikuwa napata pale mbeleni, hiyo pia ni dalili ya kwamba huenda ikawa kuna TB. Dalili nyingine ni kupoteza uzito. Najua kwa saizi watu wako mbioni kupoteza uzito. Hiyo inaitwa intended, utaenda gym, utazingatia vyakula na vita, na mambo kama hayo. Lakini wakati unapoteza uzito kwa kutopenda, inaitwa unintended weight loss. Hiyo pia ni dalili ya kwamba huenda ikawa umeambukizwa ugonjwa huu wa kifua kikuu. Dalili zingine zile ni kama kuwa na mwili moto, maumivu ya kifua. Kwa watoto, wakati unaona mtoto si mchangamfu, hiyo pia ni dalili ya kwamba huenda tukiongeza na zile dalili zingine ambazo nimetaja mbeleni, ukiona mtoto hajachangamka vile, anapoteza kilo akipelekwa kliniki badala ya kuongeza na punguza, hizo pia ni dalili za kifua kikuu. Sawa sawa, tutakuja hapo kwa watoto, manake unajua kwa mtu mzima ni rahisi sana kujihisi yeye mwenyewe aone hizi dalili zilizosemwa inawezekana kuwa ni TB, lakini kwa mtoto inaweza kuwa ni changamoto. Banis, hii meza watu wengi wanaipenda haswa hapa ndani ya studio. Mkishaondoka watu wanajua hapa kuna mazuri. Katika swala zima la ugonjwa wa TB, ni kitu gani muhimu zaidi mtu anastahili kuzingatia wakati ameanza matibabu? Naomba tu tueleze kwa muktasari alafu tutarejea sasa uanze kutufafanulia mengi. Jambo la kwanza ni vizuri uzingatie lishe bora, kwa sababu usipokula vizuri inamaanisha afya yako itazidi kuzoroteka. Lakini watu wengi ambao wana TB hawana, wanakosa hamu ya kula. Wengi wanakosa hamu ya kula, sivyo Roda? Kweli kabisa. Kwa hivyo mtu kama yule mwanzo mnaanza kumsaidia vipi ili aweze kuanza kupata hamu ya kula na kuendelea kula lishe bora sasa? Kitu ya kwanza ni lazima uelewe huyu mtu chakula yenye anaweza pata ni gani. Ukishajua ile chakula anaweza pata, sasa unaweza kumuelekeza ni chakula gani anaweza kula ndio aweze kupata ile appetite. Kwa sababu pia appetite iko na chakula yake. So, kwa hivyo tuangalie ni chakula gani anapenda zaidi. Lakini kiwe ni kiko katika miongoni mwa vyakula bora. Manake mtu anaweza kuwa anapenda kumbe anapenda vyakula ambavyo si sahihi kwa afya yake. Sawa sawa. Tarejea kwako muda usiokuwa mrefu. Kwa sasa mtazamaji, tunapumzika kidogo, tusende mbali. Tunapata matangazo upande wa pili, kisha tutarejea kuendelea na jukwaa la afya. Iwapo una swali lolote, iwe ni kwa Roda, iwe ni kwa Bernard ama kwa Banis, kumbuka namba zetu ni 224-22. Sema nasi baada muda usiokuwa mrefu, tutakuwa tukiangazia maswali tuwarushie wenyewe ili tuweze kupata ufafanuzi.